kuongezea nini biti na roho ya mwanadamu wetu shaky yake. I'm sorry if I never made you happy. I can't be there for everybody. It's easy to see when you wish it to put up takasoro kwako. My man so money minded, you wanna take from everyone. When it man society, woni haya kuivunja familia. Amna utu ni kujifikiria tu, woi binadamu